Habari, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Achieve Finance. Na mimi naitwa Amina Ramadhani Haigai, aka Mrs. Finance. Karibu sana. Asa, leo ninarekodi video ambayo hii topic nilishaiongelea mwaka jana. Tena niliongea kwa masikitiko sana. Kwa sababu baadhi ya marafiki zangu wa karibu walipoteza fedha zao kwa kutapeliwa. Na nikaandika kabisa video pale kwamba epuka kutapeliwa kwa namna hii. Nikawaeleza kwa undani kabisa ilikuwaje na wakatapeliwa vipi. Na rafiki yangu mmoja alipoteza milioni 10,700,000 kama na nusu hivi. Alafu mwingine akapoteza 200,500 kwa njia hiyo hiyo. Asa, lakini unfortunately juzi it's like 1 month imepita. Kuna mkaka alinipigia. Inaonekana akuniambia nafanya wapi, lakini aliniambia ni manufacturing company fulani. Na akaniambia kwamba namba yangu amepewa na HR wapo ofisini kwao. Tena baada ya kuwa anahadithia watu kilichomkuta. Sasa huyu HR inaonekana ananifahamu kwa sababu alinitajia jina. Lakini mimi sikumbuki hilo jina. Ngapi mbona mimi simfahamu, lakini hata nikiona picha yake huyo aliyokupa namba yangu nitamfahamu. Lakini kaambia ile haina shida. Hebu niambie nikusaidie nini? Ndio akanihadisia kwamba alikuwa analalamika, HR akamsikia, then akamwambia hebu mtafute huyu dada anaweza akakusaidia. Na alilokuwa analalamikia ni kwamba amefanyaje? Ametapeliwa. Kwa njia hile hile ambayo marafiki zangu wawili mwaka jana walitapeliwa, same style. Na nilirekodi nikaelezea watu. Na hata yeye alivyonipigia baada ya maongezi nikamfuadia link ya ile video. Kama nataka hebu sikiliza kwanza. Nasikitika umetapeliwa, natamani ungekuwa umekutana na hii video yangu kabla ili uweze kujiepusha. Asawi kaka anasema alikuwa ametoka kazini hiyo siku, na alipokuwa anaenda nyumbani alikutana na watu wale vijana ambao wanasajilia watu line. Nadhani tunawafahamu. Ambao wengi wanatuambia nitakupelekea 4G, nitakutolea 3G, 4G na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu kaka aliwapa simu yake. Wakawaachia wamsaidie kutatua hiyo sio tatizo, actually kumhamishia kwenye mfumo, kumtoa 3G kumpeleka 4G. Asa ndo mistake ya kwanza inaanzia hapo, kwa sababu unampa simu yako alafu wewe mwenyewe unakuwa haupo makini kuangalia anafanya nini ndani ya simu yako, unaona eh. Kwa hiyo akawapa simu, wale vijana wakawa wako busy, yani wako busy sana na simu, wanaambia subiri tunakuwekea sasa hivi utahamia utakuwa unapata internet, yani unajua tena maneno yale mazuri ya kibiashara eh, kwamba utakuwa unapata internet yako kwa kasi na nini utaenjoy. Basi wakampa akawapo wakafanya sio kwa wawili, aliniambia wakamaliza kufanya wakamrudishia simu. Alikuja kugundua kesho yake sasa kwamba wameondoka na milioni 4,600,000. Yule wa kwanza aliibiwa milioni 10,700,500. Huyo dada mwingine, sababu yeye kwanza ni mkaka, huyu mdada akaibiwa 200,500. Sasa huyo alionipigia mwezi mmoja uliopita yeye kaibiwa milioni 4,600,000. Ndo amount alioniambia. Paka niliandika na kwamba nilikuwa niko ofisini, kwa hiyo nilikuwa nimeshika peni nyekundu nika note hiyo amount sehemu. Milioni 4,600,000. Aliibiwa jana yake usiku. Kwa hiyo anasema actually pale pale alienda polisi baada ya kugundua. In fact aligundua siku hiyo hiyo baada ya kufika nyumbani. Nadhani sio ni message ilikuja au aliangalia muamala, lakini aligundua huo usiku. Sababu nakumbuka aliniambia ilibidi usiku huo huo aende kwenye kituo cha karibu na nyumbani kwake cha polisi. Akaenda akaripoti. Of course alifungua jalada, akaambiwa sawa tupizo namba za simu na kila kitu, akatoa details akaondoka. Sasa alipofika ofisini kwao ndo akawa anawahadithia wafanyakazi wenzake. Inaonekana ndo HR ananifahamu. Na huyo HR ananifahamu akampa mpaka namba, kwa maana anafahamu namba yangu, lakini mpaka leo sijafanikiwa kujua ni nani. Alinitajia jina lakini simkumbuki. Huenda labda niko nyama magroup ya magroup mengi ambayo tupo watu tunafahamiana, sema ndio hivyo unakuwa bado hujui kama yeye anakufahamu na vitu kama hivyo. Ndio akampa namba yangu akanipigia simu. Ndio nikamwambia pole sana kaka, sitaanza kukusaidia kwa sababu apparently wengi wakinipigia simu kutokana aidha na sehemu ninayofanyia kazi, na vile mimi niko free sana ku share information, watu wanafikiri mimi nipo kwenye sehemu ambayo, yani kwenye nafasi position ambaye nikichukua tu simu nikiangalia hivi nitamwambia muizi wako kwa Buguruni twende tukamkamate.
Yani wanafikiri ni rahisi kwa kiwango hicho. Kwa maana mimi huku niliko ofisini kwangu nina mitambo ambaye nikiangalia tu hivi naweza nikamwambia muizi wako yuko Sinza pale Big Bone. Tuchukue gari, tutaenda kumkamata. So mkuta pale Big Bone anatusubiri. Kwa hiyo unakuta mtu akinipigia ananipigia na hopes zote. Ananipigia na imani yote kama mimi nitamsaidia apate fedha zake. Lakini sio hivyo. Mimi nipo tu kwenye nafasi ya kutoa taarifa. Na kwa sababu mimi niko kwenye upande wa achieve finance kwa mfano, ninajua ni jinsi gani ni ngumu kupata hela. Tunafanya mambo mengi, tunajituma kwa staili nyingi, tunahangaika, yani tunazitafuta hela kweli kweli. Tunamtafuta hela popote alipo. Kwa hiyo najua the hustle ambayo mtu anapitia kutafuta pesa. Kwa hiyo mara nyingi huwa naumia nikiona mtu amepoteza fedha zake kwa njia rahisi tu kama hiyo kwa kutapeliwa na kwa sijisikii vizuri. Ndio maana ni rahisi sana mimi kutoa taarifa hata kwenye Instagram page yangu naandika. Na kama kuna kipindi uwizi wa simu ulikuwa mkubwa sana. Kama miaka miwili iliyopita niliandika post ya uwizi wa simu. Nikaona kuna shirika fulani ikaenda ikaripost ile post yangu. Watu wakaanza kuweka comment. Wanasema ni siji buguruni, siji temeke, siji wapi. Mimi nilikuwa naongea na simu kidogo aondoke na sikio. Yaani unanyang'anywa simu mpaka sikio kana nataka kutoka yani. Mpaka unaumizwa sikio. Kwa hiyo napenda tu kuongea ili kushauri watu yale ninayoyajua. Na kwa sababu kunakofanyia kazi nilikoajiriwa tunadili na kuelimisha watumiaji. Basi napopata nafasi ila kwenye channel yangu ya YouTube au kwenye Instagram zangu personal huwa naambia watu jamani kuna hili tena especially ambalo linakuwa limetokea watu wangu wa karibu kwa hiyo nimeliona sio kwamba ni hisia au ni kitu ninachokibuni hapana ni mtu kanipigie simu kwa sababu anajua mimi nafanya kazi kwa sisi fulani anakuwa na imani kama nitakusaidia na nipigie kwa hiyo nikishapata experience ya mtumiaji mmoja huwa napenda kwenda kuambia na wengine. Kwa hiyo mtu anaponipigia simu anadhani ama anahisi mimi naweza nikamsaidia. Kwa hiyo nikamwambia kaka hapana. Mimi siwezi kukusaidia zaidi ya kukwambia tu uendelee kufuatilia na polisi. Kwa maana huo ni uwizi kama uwizi mwingine wowote na uwizi ni kesi ya kipolisi. Ni uwizi tu sema ni uwizi ambao umetumia simu. Kwa hiyo huko ulikoenda polisi kuripoti umefanya sahihi. Ila tu kama namba yako ya simu haujaenda kuiblock bado iko hewani labda unahisi unaweza kwa kuibia zaidi au nini basi wasiliana na mtu wa huduma wako mtandao ambao upo mwambie kwanza kwa muda labda a block ile line pesa zisiendelee kutoka mpaka utakapofanya kubadilisha nywila ambaye nywila ni password unajua kubadilisha nywila neno la siri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwa tunawashauri lakini mara nyingi kama wanakuwa disappointed wanaona yani kama mbona anarudisha kule kule ambako yeye anahisi pengine akienda polisi msaada utachelewa na alikuwa anafikiri kwangu msaada utapatikana kwa haraka. Kwa hiyo unakuta wengi wanakuwa tu na masikitiko. Unaweza kaka ndio hivyo ni kuwa mwangalifu, ni kuwa makini. Usimpe tu kijana limbati unaona amevaa koti limeandikwa mtandao fulani wa simu basi unafikiri kwamba ni mtu genuine, ni mtu kweli mwaminifu, ni wakala wa ile kampuni unakuwa na imani atakusaidia bila kukuibia. Kumbe mmoja mnajua usio unasema kwamba kwenye msafara wa mamba na kenge wakosekani. Kwa hiyo kweli wapo vijana ambao ni halali wanatoa hii huduma kihalali ni waaminifu lakini umo na wale watuma kwenye namba hii wanapita umo wanakuja mtaani huyu ni mtu wa nne. I mean watatu aliyenipigia ambaye ameibiwa amount kubwa kwa kweli mimi naona 4.6 is a lot of money. Iende tu kwa mtu yenu kwa kumpa simu yako kwa kutapeli. Kama kweli una shida ya kupata huduma, kuhamia hiyo 4G kutoka 3G, mimi nakushauri from deep down, achana na vijana wa mtaani. Nenda kwenye ofisi. Hizi kampuni za simu wana headquarters zao. Kama unahisi ni mbali, kila mkoa wanakuwa na zile shops ambazo ni official. Nenda kwenye shop. Taka huduma kwenye shop. Kabadilishe 3G kuna 4G kwenye shop. Tuachane na kuchukua anakuja tu sister, brother mimi nafanya hivi. Mimi waga naambia, pita huko. Yaani tena yeye anambeka nyinyi mnatuibia. Japokuwa hajaniibia yeye lakini wanafikisha ujumbe. Yaani wakinisimamisha anambia, nyinyi wengi sio waaminifu niache. Mimi nitaenda kwenye duka ambalo nitaenda kupata hiyo huduma na wakataiaga upfront. Kwa sababu siwezi kupoteza hata shilingi 5000. Wacha 4.6 ilivyokuwa nyingi. Kwa hiyo nimerudi tena. Na ujumbe kama huu niliotoa mwaka jana. Naomba tuepuke kutapeliwa kirahisi. Usimpe mtu simu yako.
Unampa anakaa nayo, wana utaalamu wa vijana, saa zingine kutushinda, wanaweza wakachezea simu wakajuta wameingia paka kwenye benki yako, internet benki, kwa sababu kwa mfano yule rafiki yangu aliyeibiwa milioni 10 ilitolewa kwenye akaunti ya benki lakini kupitia simu. Na hiyo pesa milioni 10 ikahamishwa kwenye namba 4 tofauti. Kila namba ikapokea amount yake 2.3, ukijumlisha sasa ndio inakuja 10.7. Kwa hiyo ninakuomba tena ndugu yangu Mtanzania unaitufuatilia, mwana achieve, investor, mchacharikaji ambaye unatafuta hela yako, tusipoteze hela. Tuna mengi ya kufanya. Tuna hisa za kununua. Tuna vipande vya vitu vya kununua. Tuna mabiashara ya kuanzisha. Kuna faida fund iko pale miasho. Yaani tuna mambo chungu nzima yanayohitaji pesa yetu. We cannot afford ku lose our money kwa kuwapa hawa vijana ambao sio waaminifu. Kwa hiyo nakuomba sana ukihitaji huduma, wapo watu kila mahali na wenyewe wamegundua kwamba huduma zao zinatakiwa sana. Kwa hiyo make sure kuna shops nyingi, hata pale posta tu mjini pale. Ziko nyingi za kila mtandao. Sijui Jay Mall kuna nani, yani wako all over. Sasa kwa nini ukubali ku, yani kataa. Kataa tafuta siku kama uko busy ofisini, basi siku ya Jumamosi ambayo uko free, anzie kwa mtu wa huduma, nenda pale na simu yako, mwambie nataka 4G mimi, nataka sijui kodi ya wakala, nataka nini. Yani deal na watu ambao wanatambulika, authorized dealers wa hiyo kampuni, ili baadaye ukienda kucomplain at least unajua ulienda kwenye shop gani. Mtu akasema nilikuja kwenye shop ya Mlimani City ndio nikaenda kutoa kupata huduma pale, they will track back na watajua aliyekuhudumia ni nani, na issue yako itakuwa solved. Lakini vijana wa mtaani ambaye anatembea umekutana naye hapa, kesho unajua atakwepo wapi, utasema ni nani, unajua jina lake, ulikutana naye wapi? Kwa hiyo it's very very risky. Naomba tuzitunze hizi fedha zetu, our hard earned cash, pesa ambayo tumeisotea, tusikubali ipotee kizembe. Sawa ndugu zangu, huo ndio ulikuwa ujumbe wangu. Asante sana. And I hope sitapokea simu nyingine ya mtu akiniambia nimeibiwa. Kwa sababu mimi ninapigiwa kabisa na watu. Na watu wanapeana namba zangu, I don't know how. Watu wanafahamu Amina anafanya simu fulani, mtu kanipa namba. Napokea simu nyingi. Watu wana complain, madam nimeibiwa, madam. Mimi naambia tu sasa, and just go to the police. Hamna namna nyingine. Mimi sina mtambo wa kujua mwizi wako yuko wapi. Asante sana kwa kunisikiliza. Natumai hautanipigia simu kuniambia umepoteza pesa, na hiyo simu yako kwa milioni 4 na laki 7 itakuwa simu ya mwisho. Be very very careful. Thank you so much. I will see you again on the next one. Bye.